Mzee, shikamoo. Nini kimewaleta hapa? Baba, naomba unisamee baba. Naomba nirudi nyumbani baba. Leo ndo unajua kama hapa ndo nyumbani eh? Unajua jinsi gani ambapo nimeingia kutafuta wewe? Ungejua kama hapa nyumbani ungerudi nyumbani mapema, sio mpaka mimi nianze kukutafuta wewe. Sikiza nikwambie, sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Nataka hapo muondoke nyumbani kwangu. Mzee, mimi sihusiki na chochote juu ya hili. Ila kosa langu mimi labda ni kubali kwenda kumhifadhi nyumbani kwangu. Na ndio maana siku ile ulivyokuja ukanikuta naye na ukatufungisha ndoa. Lakini kiukweli mzee, ulinifungisha ndoa mimi sie kabisa. Uendie, uesie, mimi ndo nishakuozesha. Nimekukuta naye wewe ndo mume wewe. Nenda kwenye ndoa yako. Baba, dunia imenifunga mimi. Naomba nirudi nyumbani baba. Sitarudia tena baba. Sikiza nikwambie, sitaki nikuona hapa nyumbani. Nendeni kwenye ndoa yenu. Nenda kae kwenye ndoa yako. Mimi nishakuozesha wewe. Ndio kwenye ndoa yangu. Sitaki nirudi nyumbani kwangu. Sitaki kuona. Unafikiria kama mimi ni mtu ambaye unaweza kufanya ujinga wako kwa nyumbani kwangu, unarudi. Wewe umetaka kuishi huko na huyo mwanaume wako. Umetaka ndoa. Sasa hapo unafuata nini nyumbani kwangu hapo? Sasa nataka urudi tena hapa nyumbani. Mbavu. Kwa sasa sina namna yote ya kufanya. Baba anitaki. Wewe pia nimekuharibia mahusiano yako na Jenado. Vile rafiki yako naye amenitelekeza. Tangu asafiri. Sio mtu wa kupiga simu wala kutuma chochote. Naomba niondoke shemeji. Nikupunguzie majukumu yangu. Na unisamehe kwa yote yalotokea. Sawa Lili. Mimi nimekuelewa. Lakini unaweza ukaniambia baada ya kutoka hapa unaelekea wapi? Kiukweli sijui. Lakini wacha nikaanze maisha yangu mapya mbele kwa mbele. Hapana Lili. Umekaa hapa kwa muda wa miezi kadhaa sasa. Na kuzingatia kwa sasa hauna ujauzito tena. Hivyo unaweza ukafanya kazi yote ile na kujipambania maisha yako. Mimi niko tayari kukupa mtaji wa kufanya biashara ndogo ndogo mpaka pale utakapojisikia uko poa. Nashukuru. Sijali. Vipi mke wangu? Unajisikiaje kwa sasa? Bado nahisi maumivu makali yaliyopitiliza. Sawa. Nadhani hapo tena hakuna namna. Wewe nisubiri. Niende nikatafuta usafiri nikupeleka hospitali ya mkoa. Sawa? Sawa. Ila kabla hujaondoka, naomba maji ninywe. Wewe nakuletea. Sawa. Come on.
Mwende. Kamwene mkangu. Amka. Bado Kamwene hujafa, amka. Kamwene hujafa, amka Kamwene. Hujafa. Mimi. Na hujafa Kamwene. Amka Kamwene. Amka. Kamwene amki. Kamwene amki. Samahani sana Pande kwa kukulisha mihogo siku. Leo biashara ilikuwa nzuri sana, imebaki. Usikiane kwa maana hata hivyo sio mbaya kubadilisha chakula siku moja moja. Sio lazima kila siku ugali, ubwabwa. Sawa. Nashukuru kwa kunielewa. Hello. Vipi? Shwari, niambie. Poa, sasa. Kesho tunaanza kuonana, nipeleke ile sehemu tuliongea. Hamna shida, fresh. Poa. Basi poa, mama. Nashukuru mama. Okay. Vipi? Mbona hauko sawa? Nipo sawa. Kwani ulikuwa unaongea na Jenada? Hapana. Huyu ni sister moja hivi. Nataka kesho nimpeleke Kariakoo kwenye duka la Juma wanazouza vijora. Nataka kufungua biashara. Sawa. Okay. Mimi nishashiba hapa sasa hizi. Acha mimi niende zangu kulala. Nikutakia usiku mwema. Asante kwa kushukuru. Na kwako pia. Naanza kupagawa. Kwa sasa babangu anafahamu Pande kama mume wangu. Alafu leo nikimpeleka Njimbo kwa baba, atanielewa vipi? Mbaya zaidi, Pande ameshaanza kuongea na wanawake wengine nje. Je, ikitokea akamleta mwanamke hapa ndani, itakuwaje? Jibu lake mimi nitaendelea kulala hapa sebuleni mpaka mbavu zote sugu. Haiwezekani. Kama mtoto wa kike hapa, lazima nijiongeze.
Nani? Lili? Ndio Pande. Ingia. Shida gani? Pande, wewe ni mtu mzima. Naomba iwe siri yetu. Siri? Siri ya nini? Pole sana kwa msiba. Nishapoa ndugu yangu. Na vipi taratibu za mazishi? Utazikia hapa Kigoma au utasafirisha? Hapana ndugu yangu. Swala kuzikia huko Kigoma, hilo swala litakuwa gumu sana. Msiba ni lazima niusafirishe kwa sababu ndugu wa marehemu mke wangu wote wako Dar es Salaam. Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu kazi? Kuhusu kazi nimejaribu kuongea na bosi na amenipa likizo ya mwezi mmoja. Baada ya kumaliza mazishi nitarejea. Pole sana. Shapoa ndugu yangu. Mimi nikutakie safari njema na maziko mema. Nalewa, nashindwa kuelewa kwani mapenzi ni nini, nashushwa thamani, nashindwa kuamini kweli anitaki mimi. Kweli anipendi mimi. Maumivu yangu wadathamini. Ni mateso ndani na mapendo ndani na tura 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 tura
nimeshashukuru tayari. Naamini kabisa hatutaonana tena katika maisha yetu. Pande. Jinado. Mambo Pande. Poa, vipi? Mbona uko hivyo? Na unaishi wapi sasa hivi? Naishi tu hapo mbele, sio mbali na hapa. Lakini pia nitaka nikutane na wewe nikuombe msamaha kwa kilichotokea. Sawa. Mimi nishasahau yaliyopita. Nisamehe sana kiukweli Pande. Vipi kuhusu na Lilian? Bado upo naye nyumbani? Pia nahitaji nimwombe msamaha. Usijali Jenado, mimi moyo wangu uko safi juu yako. Tunaweza tukaenda mume wangu. Pande. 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 Oa Pande. Pande. Ina maana Lili, umeamua kunisaliti? Pande, nimekosea nini mimi wewe? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini? Sawa, hata kama mimi kusipatikani kwenye simu, lakini si ya kuyafanya haya, sio kuyafanya haya Pande. Lili, iko wapi samani yangu? Iko wapi samani yangu Lili? Kwa hiyo umeamua kunilipa haya, umeamua kutembea na rafiki yangu mimi Lili. Umekosea, umekosea Lili. Pande, mbona una haki hapo wengi Pande? Tambua, elewa Pande, elewa. Nimemweka Lili katika mikono yako ikiwa salama kabisa. Kwa nini Pande umevunja uaminifu wako kwangu? Kwa nini? Ujui huko nini ambacho kimenisibu katika moyo wangu Lili? Kwa nini mama kunilipia? Kwa nini
Sawa. Inawezekana labda mimi ni makosa yangu, shida zangu ambazo zimenifanya mpaka mimi nimekukimbilia wewe, rafiki yangu Pande, nimekukabidhi mpenzi wangu katika mikono yako. Inawezekana shida zangu mimi, lakini isiwe sababu ya kunichapia shida zangu mimi Pande. Isiwe sababu. Hapana. Sawa. Lili, vipi kuhusu ujauzito wangu? Namaanisha damu yangu iko wapi Lili? Naizungumzia damu yangu iko wapi Lili? Ujauzito umeharibika Njimbo. Unasemaje? Lili, ujauzito wangu mimi umetoa? Yaani Lili umeamua kutoa ujauzito wangu kwa makusudi mradi uenjoy na Pande, si ndio? Sitokubali damu yangu ipoteke holela. Sasa basi, elewa, mchanga kamwe hauwezi kuzikwa, bali kubadilishwa makazi tu. Asanteni sana. Pande. Huyu ni shemeji yako, anaitwa Lili. Yes. Lili. Huyu ni mshikaji wangu sana, anaitwa Pande. Shukuru kufahamu shemeji. Hata mimi nashukuru kufahamu shemeji. Ni mwanangu sana. Yaani urafiki wetu sasa kama ndugu. Yaani la kwangu, la kwake, la kwake, la kwangu. Pande. Nakuamini sana mshikaji wangu. Nakuamini sana. Ndio maana leo nimekukimbilia kwako. Hebu ni save kwa ile. Hii ndio roho yangu Pande. Sijali. Nampenda sana. Pande, naamini kabisa na mwacha Lili, ninaamini kuwa yupo katika mikono salama. Okay, sawa. Jimbo, nisikilize basi, nikueleze nini kilichotokea.
Kimya. Kimya. Njimbo.